Kama vile mnavyojua ni kwamba Ruiru na Juja na Thika sisi ni wale wabunge ambao tunaongoza watu wengi. Population iko juu sana. Na hizi pesa ambazo tunapeana hapa ni ukweli kabisa haziwezi tosha. Na mimi niko na pendekezo ambalo tumelipeleka pale bungeni. Tuko na bill ambayo tunaisukuma tukiwa wabunge watatu. Tukisema ya kwamba lazima hizi constituency ambazo ziko na watu wengi lazima tufanyiwe kuwa super constituency. Super constituency ni kumaanisha kama kuna mgao wa pesa za serikali tupewe mara mbili ya wale wengine ambao ni wachache, sababu hizi pesa ambazo sisi tunapokea ni kidogo kulingana na wale watu ambao tunahudumia hapa kwetu. Kwa hivyo sisi tungeomba serikali na wabunge wetu ambao tuko nao pale bungeni wakubali kutuunga mkono, tushikilie watu wetu, sababu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tumejaribu sana kusukuma mambo ya pesa pale bungeni, pesa ambazo tunasema ni za NGCDF. Na kwa wakati huu tumejaribu kusukuma, wakati ambapo niliingia bungeni last year nilipata tukipewa 137 million, lakini kwa sasa tumeisukuma imefika 145, ambapo tumesema pesa ambazo tulipitisha bunge ambayo ni ya kusaidia watoto wetu kwa mambo ya elimu ni 35%. Kwa hivyo nikasema hapa kwetu bunge ya eneo la ubunge Juja hatutapunguza hizi pesa, tutapeana zikiwa 35% ambazo ni 50 million, na zote tumeleta hapa mashinani ndio tuhakikishe kila mtoto amejifaidi ama amefaidika kwa elimu katika eneo letu la ubunge Juja. Wametufanya vizuri sana kutuongeza basari. Kwa hivyo hiyo ametupea 8,000 itatusaidia juu mtoto hiyo ingine tutagawa mara mbili, ndio tuende tukilipa tukifika second term hakuna mtu atakuwa na deni juu ametusaidia sana. Kwa hivyo tumeshukuru sana, tumesema ni asanti, Mungu awabariki sana. Tumesema hali imekuwa ngumu. Hali ilikuwa ngumu. Hali ni ngumu hata sahi. Hata sahi hali ni ngumu. Hata kitu ya kukula ni ngumu sana. Juu unaenda kununua boga iko bei kali, unaenda unatafuta ka hiyo ka 10, ukiuza boga 10 sio ni kama kadogo. Watu wanaenda wanakula hiyo siku, unagoja kesho. Kwa hivyo maisha ni ngumu sana. Vile tumekuja si vile tumezoea kuchukua basari. Tunazoea kukuja na tunachukua form ama tunaenda kutolesha nini photocopy kwa cyber. Sasa tukakuta ni form original. Na tunakaguliwa kama tuko na vitambulisho, kama wewe ni mtu wa huku, unavotia huku. Yaani uwezi toka hapa uende uchukue kwa wodi nyingine form. Na uwezi chukua form ati hapa na uchukue theta na ni mtoto mmoja. Hapo mbele tulikuwa tunapewa 2,500 na 3,000, lakini sasa hii tumepewa 8,000. Tumesema Koimburi abarikiwe na serikali ya Hasola iendelee hivyo hivyo. Amen. Kwa kweli hapa Juja ndio sisi population yetu in Kiambu County ndio namba mbili kutoka Ruiru. Sisi ndio namba mbili. Hata kwa ukubwa Juja ndio namba pili. Lari ndio ya kwanza. Kwa hivyo hapa tuna watu wengi sana, over 300,000 people. Na hizi pesa ni vizuri kama tungekuwa tunakonsidiwa at least hapa kwa sababu ya population yetu, kwa sababu hazitoshi. Kama jana tulikuwa na watu 1,700 wala walikuwa wamekuja for applications. So unaona zikiangaliwa kweli mheshimiwa anapeana 8,000, lakini itakuwa vingumu kila mtu apate. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia eneo kulingana na mandadi ya watu. Kama watu sasa Juja tuko wengi sana.